Afadhali shemeji yangu umenikumbusha. Kwani huyo ndugu yako anaondoka kifafa? Kifafa? Au ana majini? Wewe tabia hiyo haya, ngoja. Shushia kwanza pombe kidogo. Tuendelee jinsi. Maana huyo ndugu yako nilikutana naye. Sasa hata sijui nikwambiaje. Unajua kanigusa tu nakwambia anatetemeka. Kama indicator hivi yani. Nakwambiaje shemeji yangu naenda kumgusa mara ya pili. Naona mtu kama anazidi. Wewe nilitoa belenge nakwambia nilikimbia. Hapa hata ningekuwa mingi fyamba ukuta. Shemeji yangu nimekimbia, nimeenda kupumzikia nyumbani. Unajua kukimbia? Mguu hapa. Mguu wako hujashumuka kweli shemeji? Si unauona na wewe? Nauona ishi hapo. Tuachane nayo hayo. Sasa vipi umegeuzia hivyo viatu vako? Viatu mama yangu. Kumbe ndo napita watu wanacheka. Kumbe nimegeuzia. Mungu akubariki sana. Basi sawa, mimi niko naenda huko kwa mama Ntogolo nikapige pombe kama kawaida. Haya shemeji yangu. Ile sasa shemeji. Ukikutana na mtu usimwambie kama nimelewa, sawa? Haya sawa. Ibaki kwa siri ya tumina. Okay. Usaliti. Vipi shoga yangu? Poa shoga yangu, mzima? Mimi mzima, sijui wewe. Nimeje naendeleaje? Hajambo pia. Vipi wanao hajambo? Wako poa. Sawa shoga yangu, na mimi ndo nimetoka hapo dukani. Nimetoka kununua vocha. Ngoja niwae nyumbani kidogo. Sawa. Haya shoga yangu. Haya shoga. Usaliti. Binti yangu, naona umebadilika sana sasa hivi. Huko nyuma ulikuwa kiguna njia. Kwa nini mama? Mimi ni mama. Najua binti yangu kwamba umebadilika. Na ukienda hivi tutakuwa sawa. Mimi natoka. Tarudi muda si mrefu. Usaliti. Shoga yangu, unamkumbuka yule mkaka tuliomkota pale njia panda?
Nani? Mkaka mmoja tulimkuta pale nje panda. Oh, Kidali. Huyo mkewe sasa. Kanipata nginja nyumbani kwangu. Mpaka nikaishiwa pozi. Lakini kwani wewe toka siku ile tulivyompeleka mumewe kwake haujaonana naye? Nilikutana naye. Anatoka dukani. Tukasalimiana na nikamuuliza mimi anaendeleaje? Akaniambia anaendelea vizuri. Toka kunioji chochote. Haki ya Mungu. Haya, lakini au hawana maelewano wale? Sijui. Wale watakuwa hawaaminiani wale. Ila sema tuachane nayo shoga yangu. Wana maisha yao na sisi tuna maisha yetu. Kabisa. Haya poa shoga yangu. Basi shoga yangu, tuondoke, kuna sehemu naomba unisindikize. Hataki aguswe, lakini Kidali ana force kuishi na Sofia na Esther kamwacha nyumbani. Usaliti huu hauna mwisho, uchawi nao umeanza. Kizingiti, usaliti kila siku. Uchawi kila siku. Kufusi maisha. Usaliti kizingiti. Na Esther kamwacha nyumbani. Usaliti huu hauna mwisho. Mama, kuna shida? Mwanangu Sofia, unajua nakupenda sana. Pia wewe ni mwanangu wa pekee. Na ndio maana nakupenda. Kabla sijakuoa wewe, nimekaa miaka 25. Baba yako alidiriki kuniita kila jina baya katika hii dunia. Kufuka naumia sana mwanangu. Mimi malaya, kahaba, mimi mgumba, yaani majina yote mchafu. Mimi najaza choo tu hapa, mpaka ndugu zake wakawa wanipendi tena. Kila nikiongea hivi hadi nikifanya hivi hayo. Kwa hiyo ndani ya miaka 25 nikaamua kuanza kwenda kwa waganga. Ndipo nilipompata mganga aliyenitibia nikapata ujauzito wako. Mimi napata ujauzito, yeye ananiacha. Nikabaki mimi nalea mimba, usumbufu wote wa mimba na mateso yote ya mimba. Nikawa peke yangu, wa pili mama. Ndugu zake wakanikana, wakanipa majina yao ambayo wanajua wenyewe, najua choo na wafanya nini, majina mabaya. Ndugu wakanikataa wote, lakini mimi nikabaki nikalea mimba yao. Vipi Kidali, unaendeleaje?
Safi, naendelea vizuri. Namshukuru Mungu. Vipi wewe? Mimi niko poa. Da, kweli. Lakini pia niseme asante kwa kunisaidia. Kwani bila nyie sijui nini ambacho kingenikuta. Hata usijali. Sawa. Nashukuru katika hilo. Siku ile ulikutwa na nini mpaka tukakuta umedondoka? Dada yangu. Mambo mengine hayaelezeki kabisa. Kwa nini? Ni hali ya hewa tu ilichafuka. Usiniambie. Da. Nilijikuta nimedondoka. Na sielewi. Pole sana. Asante. Nikajua labda ulikutwa na homa ya ghafla. Hapana. Hapana. Hali tu ilibadilika. Kweli? Pole. Nashukuru sana. Pole sana. Asante. Basi poa, mimi nikuache. Haya, sawa, shemeji. Haya, asante. Haya. Nimekulea katika shida na mateso. Sijui mia ya baba yako. Hujui hata chupi baba yako alionunua kukuletea wewe. Ni mimi mwenyewe. Lakini zidi ya yote, kwa mganga nilipewa masharti kwamba usiwe unatoka na wanaume uko nje, na ndio maana unaona kwamba mimi nakuchunga na kufuatilia. Sitaki kukukosa, sipendi kukukosa mwanangu, kwa sababu sina mwingine, ni wewe. Nilishakaa chini nikakuuliza mwanangu, hivi umekuwa tafuta hata mchumba kuoe uwe na mwenza? Ukaniambia hapana mama, mimi bado. Lakini yote najua kwa nini. Kutokana na dawa nilizopewa kule. Na hata ukija kupata mwenza kuolewa, haitakiwi ukae tofauti na hapa nyumbani, labda ukapange huko mkakae huko. Hii nyumba kubwa yote mimi niko peke yangu. Unamiliki hii nyumba wewe na mume wako. Hutaki kwenda kukaa mbali mama. Na hata ile jina la Sofia nimekupa mimi. Lakini jina la mganga ulipewa. Jina lako ni Kizingiti. Bora mwanangu tulivyokutana. Ni kweli shangazi yangu. Maana hapa mguu ulikuwa ni wa kwako. Shangazi, hata mimi nilikuwa nakuja nyumbani. Mwenyezi Mungu ametukutanisha. Kweli shangazi yangu. Sasa mimi sina mengi mwanangu. Ule mzigo nilikwambia kwamba nitakuletea. Ile dawa ile tulongeaga? Ndio. Hii hapa mwanangu. Shangazi, hapa umecheza kama mbele. Sasa sikiliza masharti ya hiyo dawa. Yaani kila utakapotembea ndani ya suruali yako yoyote ile utakayobadilisha, usiiache hiyo dawa mpaka utakapokutana naye. Na siku utakayekutana naye, ukishaongea naye, ukimwona amezubaa, chomoa dawa yako, mwagie usoni. Alafu utajua. Na ni vipi kama atabadilika? Wewe si mtoto wa kiume mwanangu. Jikaze, wewe muangalia kishabadilika, hauna jinsi. Chapalapa. Shangazi, mimi nimekuelewa. Sawa mwanangu. Mimi naona bora tuacheane, maana mimi nawahi sokoni mara moja mwanangu. Sawa auntie. Haya. Dalika mchiti mke wake
kisa tamaa. Oh, Esther, Esther, Sofia, chanzo cha usali